Naibu waziri wa viwanda na biashara Lazaro Nyarando ametembelea soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam na kisha kutoa tamko. Kwa hakika watu waliokuja hapa kuchukua fursa za Watanzania tumeshawapigia indicator siku 30 tutawaondoa moja moja. Watu ambao wako hapa wanakaa nyumba moja watu 30 alafu asubuhi haijulikani biashara gani wanazifanya, walikuja kwa vibali kama watalii wakapotelea Tanzania. Wengine walikuja kwa vibali kama wawekezaji hawakuwekeza kitu chochote wakapotelea mtaani. Baada ya kupewa vile vibali wakaenda kuleta ndugu zao wakiwa wanakuja kwa ajili ya yule mwekezaji. Huyu ndugu aliyesema yeye ni mwekezaji hajawekeza chochote, ameleta watu waliowaita afisa biashara, wengine amewaita accountant, wengine wanaita wataalamu wa mimea, wengine ameita wa kemia. Hawa watu wote wameshika bidhaa barabarani wanaziuza. Jambo hili serikali ya awamu ya tano, serikali ya awamu ya nne, serikali ya Chama cha Mapinduzi haitalikubali. Ni lazima tuwalinde watu wa nyumbani kwetu. Tamko hili lilifungua kurasa kwangu kuanza kuchunguza uwepo wa wafanyabiashara hao wa kigeni. Na je, tamko hili lililotolewa Alhamisi iliyopita hadi leo kama limeanza kutekelezwa au la? Kwanza mtaa wa Kongo, wafanyabiashara wa kigeni walikuwa kiendesha shughuli zao bila shaka yoyote. Taa mwingine ni huu na Lung'ombe, walikuwa hapo pia. Na hata katika mtaa huu wa Tandamti mambo yalikuwa kama kawaida, wafanyabiashara wakishamiri kwa kazi zao za kibiashara. Na nilipododosa biashara zao mambo yalikuwa hivi. Biashara inaendaje sasa? Sasa biashara hamna mzuri. Hamna vizuri. Sasa rafiki, wewe biashara hii ya mabegi unatoa China moja kwa moja au unanunua hapa kwetu Tanzania ili uuze jumla? Jumla. Unatoa kwenu moja kwa moja au unanunua hapa? Jumla. Unaagiza kutoka wapi? Kongo, Mwanza, Mbeya, ni customer. Aha. Na hali unaionaje hasa? Sema nzuri au mbaya? Biashara nzuri mbaya? Sasa mbaya. Lakini mbona majirani zenu wanalalamika kwamba nyinyi badala ya kuuza jumla mnauza rejareja? Mnauza moja moja? Nauza moja moja, saidie. Hii haikuwa rahisi sana kupata sura za wageni hawa, wafanyabiashara zinazodaiwa zinaweza kufanywa na wazawa. Wako waliofunika sura zao, wako waliozuia sura zao kwa mikono, wako zuia sura kwa karatasi pia walikuwapo. Si hivyo tu, wako walioipa kisogo kamera yangu. Na nilipofanikiwa kuzungumza mambo yalikuwa hivi. Habari. Vipi biashara baada ya sikukuu hii ya mwaka mpya na Christmas? Biashara sio nzuri. Kwa nini hasa? Dodosa hii ikanifikisha pahala penye duka la wageni hawa, wakidaiwa wote wafanya kazi katika duka hili. Hatimaye nikashuhudia uuzaji wa bidhaa. Pengine niache swali kwako, je, huu ni uuzaji wa jumla unaodaiwa kuruhusiwa kwa wageni hawa?